Okay, I would like to take this dispensation to address the nation over the issue that are happening here in Siaya that have led to the indignation that and uprise of the youths today here in Siaya. Yes. We are categorically questioning the accountability of funds that are coming in Siaya. Yes. Most of our young people are not employed, but we have realized that even those people who are retired, some people even who have been in government for so many years, are the people who are absorbed in the government of Siaya. Hii ni sauti kutoka kwa youth man. Sisi kama ma youth man tunatoka tempo. Hii ifikie rengo kwamba hatutapigwa na tunapigania kietu. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Sisi kama Gen Z wa Siaya, ile kitu imetuka tutoka kwa barabara ni hii. Tunaona hata county government ya Siaya imekuwa mbovu ni kama tu county government ya nchi yetu mzima. Ndio maana ambapo tumeamua sisi kama wana youth wa Siaya tutoka nje ili tuandamane na tuambie ukweli sababu yetu ya kuandamana. Ile kitu nataka nijue ni hii ambayo nauliza county government ya Siaya, the area MCA wa town. Nataka kujua nani ambaye alikuwa na haya guns, kwa sababu sisi tunaandamana, tunataka haki yetu, na wao wanafanya kazi ya kuhaya guns, wakuje watupige, hasa tunasema hivi, hatutakuwa kwa kaunti yetu ambayo tunadhulumiwa.